Mwanchu mulikiri ya huna nako manyi hako ruwasa manganae chigo soli toku mulikiri goro yomu mnyokie gia tau somo ni anchoki se elieta Rebecca Cheptengei oyoro mwiburu wabuense ya Uganda nigasiri wabugimabuwa ye lituko lialero asi nyekitali ya Moi Teaching and Referral Hospital asumo chiebu Eldoret nanyana wani kumulikio botamba se wizara ye chigo soli Peter Tum konya aruro wachika Cheptengei ale tuye Nairobi asobo wenya wikiranu niko kukwaye kwa enekiwa na Dr. Owen Minaki wenya gitari juu ya MTRH na niko boi gomogako Joseph Cheptengei yule ise Cheptengei akulira egose akwerera ege kole ikio kili tuko liye Jumapili waiko kukwaye inyoro musubati yuniga minyoka ase chimbiro cha Olympics ime ya Paris asense ya France na koleta obobui ocha sense ya Uganda. Unako tumanya umulikito kefanengo bosire kwa the chief coach na atoro sili roboti uruwa sobo ime. Jumapili akawa sasa amenunua mafuta petrol lita 5 kule Endebes. Na akakuja mpaka mahali mtoto anaishi. Watoto wameenda kanisane. Wakati wanaruti alipo mwaga msichana anapenduka kukimbia anarutisha kumwagia kwa mgongo na kupitia kibriti. Sasa harakati hiyo, msichana akamwambia tata yake kimbia uniletee brangeti. Mjamaa akateka msichana huyo mdogo yenye angeokoa tata yake, akachukua panga akaruba akate huyo mdogo naye akakimbia.